Watu wa Gilgil, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona fanya mkono hivi. Geukia jirani yako mwambie it is a blessing to be in the presence of the Lord. Amen. Majina yangu naitwa Pastor Ben na nimetoka Nakuru na hudumu na kanisa la Jesus Love Ministry. And it's also my pleasure to meet His Grace Bishop Ben. We have been communicating on Facebook, but I'm glad now for the second time meeting with you. Najua baada ya hapa tutapata Bishop hata nikosea dakika tano tuongee tu nimwambie ile iko kwa moyo. Asante. Thank you. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Gilgil, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa mchungaji Simon Maina na hudumu pale Nakuru katika kanisa letu la Ndege Parish AIPCA. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati nasikia mna celebrate, mnasema ya kwamba mchungaji amekuja kuweza kutililiwa mafuta aweze kusimama kuhubiri neno, nasikia na ninajivunia kwa sababu mchungaji yule tumekuwa naye mahali pale tukisema wema wa Mungu na anaendelea hivyo. Mungu awabariki na awatende mema. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naitwa Joseph Karioki Mwangi. Mimi ni mchungaji natumika ama kuhubiri kule Nakuru, kanisa linaitwa Gloria. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa majina naitwa Pastor Sarah Hinga na hudumu na ministry ya Rehoboth. Rehoboth inahusika na watoto yatima. Hallelujah. Ministry ya JCM karibu Gilgil. Acheni tuache moto wa injili katika mji wa Gilgil. Karibu sana Bishop Ben katika mji wa Gilgil na upanuke na JCM ipate kibali katika mji wa Gilgil na nje ya Gilgil. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana pia. Karibu sana Bishop Ben. Sababu kamili hasa ya kuja mahali hapa, Bishop Ben Nganga amekuwa akiniambia wakati mwingi, wakati ana attend events za bishop, twende pamoja. Ni kwa sababu my sisters na watu wa jamii huwa wananiita Bishop Ben, wanasema tunafanana. So nimejua nikiwa very late nikakimbia ili nikuja nimsalimie. Karibu sana Gilgil. Niko pale Kinjata Balax na kanisa la Saint Awakening Trumpet Ministry ada Apostle Kimani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani yarogo chuo jitagwa mutungatiri David Githiomi na hujagi na kanisa wa Soro Winning Revival Church kule Rogo Noti, na nigucokia gatho ni tondu wa Mwangi ororia ndamurutire esa de school na ginya hau akinyete muthenya umuthi. Nigucokeria ngai witu gatho tondu wa maiko make marekete. Amurathime. Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani hakuna mtu awezi kukosa kuniona kwa sababu mimi ndio mrefu kwa wachungaji wote hapa Gilgil. Na ninashukuru Chop Ben kwa sababu tuiriganitwe hindi ya kaguku haria ugithie Nyahururu weka maundu mega. Jitago Gilbert Mwaniki hujagia na kanitha wa Saint hafa haha syndicate na nitugaga Jesu ni mwathani. Wiro ria turaruta haha syndicate no toyo muraruta wa guitira ngoma mutu. Ngai amurathime na mwike wega. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe ya mama. Basi nina furaha siku ya leo, mchungaji ambaye ameongea mbele yangu tunashiriki na yeye. Lakini kuna jambo moja ambalo ningetaka kuongea kwa kupitia Bishop Ben. Nimekuwa nikitamani sana kumuona hata kwa macho. Nimeona kazi zile amekuwa akifanya na kweli yeye ni mshindi kwa sababu amekubali kuingia kwa vita. Uwezi kuwa mshindi kama wewe ni muoga. Na ndiposa ule mama akasema atuuziwi uoga. Hata wakitukupea bure usichukue mchungaji. Kataa. Jambo moja ningetaka tu kuzimiza kama ule mchungaji ameongea wa kwanza.
ningeomba tu kwa kibali, nikipata kibali mbele zako na mbele za Mungu, tukutane na wewe tuongee hata dakika mbili peke yake. Asante. Ya Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naitwa mchungaji Kamau. Mimi nimetoka Kajiado County na Manga, na tunashukuru Mungu mahali pale. Bishop Beni, nimekufurahi sana kukutana na wewe. Na kule na Manga tumesema moto ni huu. Hakuna moto ingine, tutaota moto huu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Mary, Pastor Peter Mwangi, tunafanya na yeye kazi Come and Come Advocate. Na tunasema ya kuwa Pastor Peter, hongera. Kanisa langu liko upande wa Western Healing and Prophetic Ministry Kimilili. Mungu akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Joel Muigai Mwangi, na hudumu kule upande wa Langaranga, na chini, niko chini ya Bishop Dr. Hila Mjenga pale Gilgil na ORM. Mungu awabariki sana. God is good. And all the time, Bishop Tegei, praise God. Naitwa mchungaji Miri, nimechelewa. Nilikuwa job mahali, lakini nimekuja kwa sababu nilialikwa na hawa marafiki zangu wazee wa kanisa pale, praise God. Ni mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, na hubiri nikiwa naogopa dhambi. Hallelujah. God is so faithful. Nilipenda nikwambie neno moja. Nikajaribu kuingia kwa mtandao, naona sikupati. Najaribu kuambia Cactus, I never get you. Reason to listen to me. Mungu aliniambia nikuambie. Focus with your call. Praise God. Utokana makio ni ole amara akwira. Dokana makio ni ole amego gotua. But focus with your call. Mwathani ajeriria terere. Wakati alikunenea, hakuna hata mke wako hakukusikia. Lakini wewe ndio ulisikia mwito. Endelea. I'm praying for you, my dear. I want to welcome mimi nahubiri na Remnant International Ministry. Iko pale ukienda kwa water. Nimekukaribisha Gilgil Town. Ukifukusha mapepo pande hii, yakija pande ile na imalizia. Focus, my brother. Praise God. And fear not. Sikia nikuambie vizuri. Hata kama watakuandika kwa mitandao, sikia maneno yangu mazuri. Ni kwa sababu uko na kitu ndani yako. Hederio tarari muitererie maguta. Sikia hii, wakati huku umemwagiriwa mafuta, ni mwari yaga na mukanywa na mateugaga. No lirie focus yaku yonekana. Lirio tugata waku abiririo, makabi ya gokuanika. Dokana shoka nilio na mudu. Focus with your call. Welcome Gilgil Town in Jesus' name, and you are blessed in Jesus' mighty name. Ayayayaya. Na hata mimi kwa niko njuge the wedding. Njuge na ambiangwa tumefanana, na naweza taka kukuona.